Kizaazaa kinazidi kuukumba muungano wa Azimio Moja. Mwanamuziki Kevin Bahati atupilia mbali ombi la kinara wa Azimio Moja Raila Odinga aweze kujiuzulu na kuweza kumpa mkono Anthony Oluoch. Karibu, hii ni Sam TV, tafadhali na kuomba uweze kupiga subscription. Wakati ambapo tumeweza kusalia na siku 21 tuweze kuingia kwenye uchaguzi mkuu, wagombeaji mbalimbali wapo kwenye harakati za kuweza kuhakikisha wanahifadhi na kuweza kupata viti vyao ambavyo wanagombea. Mwanamuziki Kevin almaarufu kama Bahati ameombwa mara nyingi kuweza kujitoa kwenye kinyanganyiro kwenye uaniaji wa eneo bunge wa Mathare na kuweza kumpa mpinzani wake ambaye ni Anthony Oluoch mkono, ila maombi hayo yote yameweza kuambulia patupu na kuweza kutoa kauli kwamba watu wa eneo bunge la Mathare wapo na imani na yeye na hawezi kumwachia mtu yeyote nafasi. Aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga, ambaye pia ni kinara wa Azimio Moja, alikuwa amemwahidi Kevin Bahati kwamba atampea kazi kwenye serikali yake ili mradi tu aweze kujitoa kinyanganyironi na kuweza kumpea mpinzani wake mkono alipokuwa kwenye kampeni za Azimio Moja maeneo ya Mathare Jumapili tarehe 17. Kinara huyo wa Azimio Moja alimuidhinisha Anthony Oluoch peupe kama yule anayefaa kuchaguliwa kwenye eneo hilo la Mathare kwenye uchaguzi wa Agosti 9. Na papo hapo Kevin Bahati, mpenzi mtazamaji, aliamua kuwapungia wapinzani wake mkono kabla yeye kuweza kujitosa kwenye gari lake na kuweza kuondoka, ishara kwamba hakuwa ameweza kuridhika na uamuzi wa kinara wa Azimio Moja Raila Odinga kuweza kumchagua mpinzani wake Anthony Oluoch dhidi yake, hata kama chama chake cha Jubilee kinafanya kazi kwa pamoja na chama cha ODM. Huyu Bahati ni mtoto yangu. Sawa. Yeye nitampatia kazi katika serikali. Sawa. Kwa hiyo sasa Hello. Sasa mbunge. Kijana, kijana. Apana ni. Hello. Licha ya hayo yote ya Raila Odinga kumuonyesha Bahati kwamba hatakikani kuwa debeni, hapo Jumapili usiku Bahati aliandika kwenye mtandao wake wa kijamii wa Facebook kwamba lazima atakuwa kwenye kinyanganyiro, kwani watu wa Mathare washaamua kwamba ni yeye wala sio kubebewa akili. Inasemekana kwamba chama cha Jubilee kilikuwa kimempa Bahati tiketi angalau aweze kufufua chama hicho maeneo ya Nairobi kabla ya Raila Odinga kuweza kumuomba Bahati kuweza kujiondoa kwenye uchaguzi. Na inasemekana kwamba wiki chache zilizopita katibu mkuu wa chama cha ODM Edwin Sifuna alikuwa ameonekana akisema kwamba Bahati ni mtoto, afai kuwa debeni, anafaa kumwachia Anthony Oluoch. Mtazamaji wa Sam TV, maoni yako ni yepi kuhusiana na swala hili nzima la Kevin Bahati kuweza kuomba kujiondoa debeni na kuweza kumwachia mpinzani wake Anthony Oluoch? Na kuomba uweze kutoa maoni yako kupitia kwa commenting section. Na wale mafans wetu wa TikTok ambao tafadhali hamjaweza kupiga subscription kwenye channel yetu pendwa ya Sam TV upande wa YouTube, kuna link ambayo tumeweza kuweka hapo juu kwa profile, tafadhali na waomba muweze kuifuata ikuelekeze moja kwa moja ambako upande wa YouTube ili uweze kupiga subscription uweze kupata taarifa hizi na zingine kwa kina. Majina yangu nafahamika kama Edwin Onyancha.